katika hali ambayo ni safi. Tukifanyiwa hesabu nafikiria watu ya Mara ndio wanabeba ile maziwa mingi na ndio wanatoa ile maziwa mingi. Na ombi langu tu kwa billboard ilikuwa moja. Sisi wakulima hatujui mambo mengi ambayo yanahusiana na safety ya maziwa. Na sana sana wakati sisi tukiwa wakulima, ile kitu tunaona sana ni kusikia billboard imekimbizana na mkulima akipeleka maziwa kwa soko. Na shida hasa kwanza uanga ni mitungi. Sisi hatujawahi kuwa na shida ya kurekebisha tuweke maziwa kwa mitungi safi. Lakini kama hatujaonyeshwa na tufunzwe maana ya kuwa na mitungi ya aina hiyo, saa zingine hatustahili tuwe tunaharakishwa, tunashikwa, tunapelekwa kotini. Tukipelekwa kotini tunalipa fines kwa jambo ambalo tungefunzwa turekebishe na tusamehewe, ndiposa siku ingine tuwe na maziwa safi. Now, na you have a wonder kukua team here mutafanya kazi kama. Haina shida, sasa nimeenda huyu jamaa. Chagua kiongozi.